Kwa visa vya mauaji ya watoto wanaotekwa nyara na watu wasiojulikana vinazidi kuongezeka huko Kisii. Familia nyingi zimejawa na wasiwasi kuhusu watoto ambao hawajapatikana. Kwa maelezo zaidi, huyu hapa mwandishi wetu Crispin Otieno. Katika kijiji cha Nyara, kaunti ya Kisii, wingu la huzuni limetanda hapa. Familia hii imempoteza msichana aliyetekwa nyara usiku wa manane na watu wasiojulikana kisha mwili wake kutupwa mtoni. Kama unajijua ulifanya kizanga kama hicho, binguni utaona. Katika kijiji hiki, wenyeji wameshtumu tabia za kiushirikina. Makabiliano baina ya wenyeji na washukiwa yakishuhudiwa katika kijiji hiki, huku nyumba za washukiwa zikiteketezwa. Tumefurugwa, tumerushwa mawe, na watu wote walikuwa pikipiki zetu tumetoka, sisi ni wana boda boda, zimechomwa hapa kijiji ya Nyara. Kamanda wa kaunti ya Kisii Martin Kibet akihimiza wananchi kuripoti visa vya uhalifu ili kusaidia nyakati za uchunguzi. We appeal that we leave every case to the police officers to investigate, and if they have any, if anybody has an information that is going to assist the police to come to the conclusion on these cases, we just request them to bring it to our offices. Hayo yakijiri katika kijiji cha Rangenyo, familia hii vile vile imefikwa na msiba huu wa watoto kupotea. Mwana wao wa umri wa miaka 14 alipotea kwa njia isiyoeleweka alipoenda malishoni. Nikauliambia walimu, mtoto alitoka hapa chana, aliyekuwa na baisikeli ya rafiki yake ameenda akurudi. Mwalimu akaniambia hata sisi hatuchamuona kwa darasa, sasa alienda wapi? Nikawaambia vile alitoka. Sasa huyo kijana alikuwa na lisa ng'ombe huko chini kwa barabara. Sasa ndio nilisikia alikuja na hiyo kijana akamwomba baisikeli. Akatimuka naye paka kuelekea hiyo njia ya Nyamaya. Siku hiyo tulitania ako karibu. Sasa hiyo kutoka wakati huo tumetafuta yeye, tumetembea njia zile njia za shortcut na miguu kumtafuta, hatumpati. Na huku visa vya watoto kupotea kwa njia isiyoeleweka vikizidi kuripotiwa kila kukicha, kwa sasa wazazi wanazidi kuzongwa na hofu kufuatia usalama wa wanao wakiwa shuleni na hata nyumbani. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.